Ndungata ya mwathani Immaculate. Tutanabiriria urekei tulie mchungaji aweze kutufunguria kwa maombi. Karibu sana mchungaji. Basi tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tuwasema asante kwa asubuhi ya leo ambayo umetupatia. Tunaomba uwepo wako uwe nasi mahali hapa, tumekuja kufariji familia. Tunaomba Mungu Baba upaka wako Roho Mtakatifu katika familia hii na ibada hii, ili yale yote ambayo itasemwa itatendwa Mwenyezi Mungu yawe inafaa machoni pako Mungu Baba. Basi ututie nguvu na utupatie amani ambayo inatokana katika ufalme wako. Tunaomba haya tukiamini katika Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa programu zetu page 11, tufungue tuimbe huo wimbo uko hapo wa Kiswahili, Bwana u sehemu yangu.